Letu hapa duniani ni kumwona mwana wa Mungu akija na malaika kutoka juu mbinguni kuwachukua wote ule wakiju kuwachukua wote ule wakiju. Tarajio letu hapa duniani ni kumwona mwana wa Mungu akija na malaika kutoka juu mbinguni kuwachukua wote ule wakiju kuwachukua wote ule wakiju. Tutakapofika huko juu mbinguni tutafurahi na kuimba kwa shangwe. Bwana atatukaribisha sisi sote, karibu nyote mfarijike, mtajirike, mpumzike. Tutakapofika huko juu mbinguni tutafurahi na kuimba kwa shangwe. Bwana atatukaribisha sisi sote, karibu nyote mfarijike, mtajirike, mpumzike. Shida za dunia nyingi kwa nguvu zake Bwana tutayaweza. Matayarisho kumngoja Mwokozi arudipo atukute tutayari, arudipo atukute tutayari. Japokuwa shida za dunia nyingi kwa nguvu zake Bwana tutayaweza. Matayarisho kumngoja Mwokozi arudipo atukute tutayari, arudipo atukute tutayari. Tutakapofika huko juu mbinguni tutafurahi na kuimba kwa shangwe. Bwana atatukaribisha sisi sote, karibu nyote mfarijike, mtajirike, mpumzike. Tutakapofika huko juu mbinguni tutafurahi na kuimba kwa shangwe. Bwana atatukaribisha sisi sote, karibu nyote mfarijike, mtajirike, mpumzike. Mfarijike, mtajirike, mpumzike.
tutakapofika huko juu mbinguni, tutafurahi na kuimba kwa shangwe. Bwana atatukaribisha sisi sote, karibu nyote, mfarijike, mtajirike, mpumzike. Tutakapofika huko juu mbinguni, tutafurahi na kuimba kwa shangwe. Bwana atatukaribisha sisi sote, karibu nyote, mfarijike, mtajirike, mpumzike.